Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, namshukuru Bwana kwa sababu ya hii fursa ambayo ameweza kutukabidhi na siku njema tukaweze kusikia kutoka kwake. Ninaamini ya kwamba dakika ambazo zimebaki ya kwamba Mungu ataweza kutunenea katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama Nelson ameingia. Sijui kama Nelson ako katika nyumba. Alright, kama hayuko tutaendelea. Nelson ni mmoja wa kijana ambaye niliweza kuombea on Thursday. Akaweza kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Ni kijana mmoja wa timu yetu ya football. Na ninaamini ya kwamba ataweza kuingia baadaye. Na tutaweza kuendelea kwa pamoja. Asubuhi ya leo manda yetu ni utakumbukwa na nini? Ama utakumbukwa kwa nini? Utakumbukwa kwa nini ama utakumbukwa na nini? Wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita, nimeweza kuhudhuria mazishi na occasions tofauti. Na wakati nimekuwa mahala pale, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakinijia na nikiyawaza. Wakati ninaposikia historia ama stories za hao watu ambao wameaga, jinsi ambavyo zinaelezewa. Na nikajiuliza ya kwamba wakati nilipokuwa nimekaa mahala pale, kwa sababu hizi ni historia za hawa watu zinaelezewa, na kuna zile ambazo zimekuwa ni za kuguza mioyo zaidi, ikiwa ni mimi nimelala siku hii ya leo, historia yangu ingetolewa namna gani? Watu wangesema vipi kunihusu? Ni maneno gani ambayo yangeweza kuzungumzwa ikiwa ni mimi nimelazwa katika hilo jeneza, ama ikiwa ni mimi ninakumbukwa? Ni nini kinachoweza kukumbukwa kunihusu? Ni mambo ya aina gani? Yatakuwa ni mambo mazuri ama yatakuwa ni mambo mabaya? Na nikaangalia katika zile hizo occasions nimehudhuria, nikaona zingine hata masaa inaenda zaidi, kwa sababu ya zile historia nzuri zinaelezewa kuhusu wale watu ambao wameweza kuaga. Na nikaona ya kwamba kuna jambo ama kuna neno ambalo ama phrase moja ambao huwa tunaiongea sana, na watu wanapenda kuisema ya kwamba I don't care. Na nikaona ni vizuri tunapoishi katika haya maisha, ni vizuri kucare. Na si vizuri kutumia hili jina ama hili neno ama hii phrase ya kwamba I don't care. We need to care. Tunastahili kujikwaza na kujiuliza watu wanasema nini kutuhusu, kwa sababu maisha yetu na shuhuda ambazo zinatolewa kwa ajili yetu zinaonyesha jinsi ambavyo tuko na hata jinsi ambavyo tutakavyokuwa katika siku ambazo ziko mbele yetu. Na nikaangalia nikaona ya kwamba mimi pangu sitakuwa ninatumia hili neno ya kwamba I don't care, kwa sababu hili neno ya kwamba I don't care ninaweza fanya mambo ambayo ni mabaya, na niseme ya kwamba kwa sababu I don't care vile watu watasema, mimi sina shida watu watasema namna gani kunihusu. But I need to care a lot kile ambacho ninafanya katika haya maisha. Na nikaona ya kwamba hawa watu ambao wameweza kuaga, hawa watu ambao wameweza kuondoka, sisi ndiye tunaongea habari yao. Hata kama tunaongea mambo yao ni mabaya ama tunaongea mambo yao ni mazuri, hawa watu hawawezi wakafufuka. Hawa watu hawawezi wakajiongea. Ikiwa tunasema mambo ambayo ni kinyume na wao, hawawezi wakasimama ama wakaongea waseme hapo sio ukweli. Lakini sisi ambao tuko uhai ndiye tunaongea kuhusu. Nikaona ni ya muhimu sana wakati tuko uhai kutengeneza shuhuda zetu, kutengeneza jinsi ambavyo tunaishi mmoja na mwingine. Mahali ambapo unapoishi, katika area ambayo unaishi, watu huwa wanasema nini kukuhusu? Katika kanisa unalolihudhuria, watu wanaongea mambo gani kukuhusu? Ni nini kinachosemwa kukuhusu wewe hata wakati ambapo hauko? Kwa sababu wakati ambapo uko, watu wanaweza rebesha mambo yako na waongee vizuri kukuhusu. Lakini wakati ambapo hauko, wanaongea mambo ambayo wewe mwenyewe huwa unayafanya. Kwa hivyo nikaona ya kwamba wakati tunapoishi katika ulimwengu, ni vizuri tutengeneze shuhuda zetu. Ni vizuri tukae vizuri na wale watu wengine. Ni vizuri tutengeneze mambo yetu, kwa sababu vile tutakavyoishi
katika huu ulimwengu ni ya maana sana na inategemea sana jinsi tunavyoishi. Kwa hivyo tunapoendelea na ujumbe wetu siku hii ya leo, jifunze kuishi vizuri na watu. Jifunze kutenda mambo yaliyo mazuri. Jifunze kuongea mambo ambayo ni mazuri, ambayo yanaongeza jambo ama kitu katika maisha ya wale watu wengine. Kile ambacho unafanya katika haya maisha, kiwe kizuri ama kiwe kibaya, utatoa akaunti yake na useme ni nini uliweza kufanya, hayo mambo ambayo umeweza kufanya. Kwa hivyo wacha tukajikaze ili tukaweze kutenda yaliyo mazuri, kwa sababu wakati na muda utakapofika tutaweza kuvuna yale ambayo tumekuwa tukiyafanya katika haya maisha. Hivyo ndivyo tunavyoelezewa na kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 9, ya kwamba yale mambo ambayo tunayoyafanya ni vizuri tukafanya mambo yaliyo mazuri, kwa sababu tutavuna kile ambacho tumekuwa tukikipanda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninataka tukaweze kuangalia katika Biblia watu kadhaa ambao waliweza kufanya mambo. Wengine wakafanya mambo yaliyokuwa ni mabaya na wengine wakaweza kufanya mambo yaliyokuwa ni mazuri. Na tunapoanza na mtu wa kwanza, nataka tukasome katika historia yake ama huu ujumbe uko katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari wake wa 5. Lakini tutaanza hapo mstari wake wa kwanza ili tuelewe vizuri. Mwanzo 27 mstari wake wa kwanza, na inasema Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni. Basi alimuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akaitika, naam baba. Nasikiliza. Isaka akasema, tazama mimi ni mzee, wala siku ya kufa kwangu sijui. Basi chukua silaha zako, yaani pondo na upinde wako, uende porini ukaniwindie mnyama. Alafu unitengenezee chakula kitamu, kile nipendacho, uniletee ili nile, nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu. Mstari wa 5. Kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau mwanawe, Rebeka alikuwa anasikiliza. Mstari wa 5. Kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau mwanawe, Rebeka alikuwa anasikiliza. Hiki ni kisa kimoja ama hadithi moja ya mzee aliyekuwa anaitwa Isaka, na yule mtu ambaye nataka tukaongee kumhusu ni Rebeka. Ndio maana nimerudia huo mstari wake wa 5. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye tunaenda kumwangalia ni huyu mama aliyekuwa anaitwa Rebeka. Rebeka alikuwa ni mke wake Isaka, na Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Na hao watu wawili waliweza kubarikiwa na Mungu na akaweza kuwapatia watoto wawili, mmoja aliyekuwa anaitwa Esau na mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Na hawa watoto wawili walikuwa ni mapacha, lakini Esau alikuwa ni mkubwa kuliko yule Yakobo. Katika mapacha kuna yule ambaye hutoka wa kwanza, unasikia yeye alizaliwa saa 7:09, yule mwingine na yeye akatoka ikiwa ni 10:11. Kwa hivyo yule wa 9 ndiye mkubwa sasa kuliko yule ambaye ni wa 10:11. Ikawa Esau ndiye amekuwa ni kijana mkubwa, lakini walikuwa ni mapacha. Na tunamuona ya kwamba Isaka akaangalia akaona ya kwamba umri wake umesonga sana na ako karibu kuiaga dunia. Na akaita mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Esau. Esau kazi yake ilikuwa sana sana kule mawindoni, ilikuwa ni kazi ya kuenda nje kama wale wanaume wengine. Lakini Yakobo, yeye alikuwa kule nyumbani, sana sana alikuwa anakaa na mamake. Na unaposoma ile hadithi yao, unaona ya kwamba Yakobo alikuwa anapendwa sana na mama yake, naye Esau alikuwa anapendwa sana na baba yake. Kwa hivyo ndio tunamuona Isaka anaita Esau yule mtoto ambaye anampenda sana, na anamwambia ya kwamba, kijana wangu, ninaona umri wangu umesonga sana na siku zangu za kufa zimekaribia. Kwa hivyo ninataka ukaweze kuchukua pinde lako ama podo lako, ukaweze kuenda kule mawindoni, ukaweze kwenda
wake ambaye ni Yakobo. Akamwambia nimesikia. Kwa hivyo huu ujumbe haukuwa unapewa Rebeka. Huu ujumbe ulikuwa ni wa Esau. Mama akamwambia Yakobo, nimesikia baba yako akimwambia Esau akaweze kwenda kule malishoni mawindoni akamletee nyama ampikie ili akaweze kumbariki. Na akamwambia ya kwamba hizo baraka zitakuwa ni zako. Enda pale katika zizi. Chukua kondoo hapo. Uchinje, ulete nipike nikupikie vizuri. Nipike kile chakula ambacho baba yako anapenda. Ukaweze kumpelekea, ukaweze kupata hizo baraka. Yeye hapo hakuna mahali alisikia babake akisema ya kwamba anataka kubariki. Lakini Rebeka ambaye ndiye mama wa hawa watoto wawili, yeye ndiye alisikia. Na hii ujumbe ama huu ujumbe haukuwa wake. Na tuko na watu ambao ni wa namna hiyo. Ya kwamba wanasikiliza ujumbe za watu wale wengine na kile ambacho wanaenda kufanya ni kuharibu. Kwa maana Rebeka anaenda kuharibu baraka za kijana wake. Hata inafika mahali ninajiuliza kana kwamba yeye anajua ama yeye kabisa ndiye mama wa huyu kijana. Kwa sababu kile kitendo ambacho alichokitenda yeye kama mama hakustahili kukitenda kile kitendo. Na akamwambia Yakobo, leta hiyo kondoo tukaweze kukupikia chakula ambacho ni kizuri. Lakini tunamuona Yakobo anaogopa na anamwambia ya kwamba mimi sio kama Esau. Mimi sina nywele kama Esau. Mimi sinuki kama Esau. Kwa sababu kuna vile Esau alikuwa ananuka kwa sababu ya kwenda mawindoni sana. Lakini mamake akamwambia Yakobo, usiogope. Nitakutengenezea kila kitu. Hizo baraka zitakuwa ni zako. Na wakati Esau yeye ameenda, mama na kijana Yakobo wamebaki pale nyumbani wakijitayarisha na wakipanga vile watachukua baraka za mtu mwingine. Na ndio Mungu akanisaidia na wimbo unaitwa Mabudhure. Kwa sababu Rebeka alistahili kubudhuru, alistahili kutoanisho. Ijulikane ile mipango anapanga kinyume na mtoto wake. Na tunawaona wamepika, wamemaliza, wamechukua ile chakula, Yakobo amechukua chakula na mama anamvisha ile gozi ya kondoo ili babake akiguza Yakobo asikie kabisa huyu ni yule mtoto wangu. Na anaenda katika nyumba ya Yakobo ya Esau, anachukua mavazi yake Esau anamvisha yule kijana ili babake akisikiliza ama akisikia ile harufu ajue kabisa huyu ni Esau. Na wakadanganya baba yao. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tukaangalie kwa sababu muda wetu umesonga sana. Weaknesses ambazo zilikuwa ni za Rebeka. Na weakness moja ambayo Rebeka alikuwa nayo ilikuwa ni kupendelea. Kwa sababu tumeona ya kwamba ama nimewaelezea ya kwamba akipendeleo ama kupendelea. Na hiyo unaipata katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wake wa 28. Genesis 25:28. Na tunaona ya kwamba Isaka alikuwa anampenda Esau. Naye Rebeka alikuwa anampenda Yakobo. Kwa hivyo hawa wazazi wawili hawakuwa na ile upatanisho ama mapatano ya kulea hawa watoto wakiwa pamoja wakijua ya kwamba mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yangu. Alikuwa na ujuzi mbaya wa ulezi ama wa malezi. Kwa sababu tunaona ya kwamba watoto hawa wake aliwafundisha kudanganya. Alifundisha Yakobo kudanganya. Aende akadanganya baba yake ya kwamba mimi ndiye Esau. Na kweli Isaka anasikia. Anamwambia ya kwamba sauti ninasikia ni ya Yakobo. Lakini harufu ama vile ninakuguza ninasikia ni Esau. Kweli wewe ni mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Esau. Na Yakobo anamwambia ndio baba, mimi ni Esau yule mtoto wako wa kwanza, nibariki. Yakobo anamdanganya baba yake kulingana na vile mama yake amemfundisha. Ya kwamba anaweza akadanganya. Ya kwamba anaweza akadanganya hata baba yake na asione kitu. Akamdanganya na akapata baraka ambazo zilikuwa ni za ndugu yake yule ambaye alikuwa ni Esau. Na baba yake akambariki.
baraka zote. Wakati anaondoka, Yakobo anaondoka, ndio Esau na yeye anaingia na chakula chake. Anamwambia baba amuka, nimekuletea chakula unachokipenda, amuka unibariki. Babake akamuuliza na kwani, ni nani nimepatia baraka? Kuna mtu ameondoka tu sahihi. Kwa hivyo Yakobo ndio amechukua baraka zako. Esau akamuuliza baba, haujabakisha baraka hata moja. Nibariki tu baba, hata kama ni baraka moja. Baba anamwambia mimi baraka zimeisha. Zote nimebariki Yakobo, nimebariki ndugu yako. Na Esau akalia kwa sauti kubwa kwa sababu ya kusikia huzuni ndani yake na hata kuhuzunika na kukasirika kwa sababu anasema Yakobo amenidanganya mara ya pili. Mara ya kwanza alichukua urithi wangu kwa sababu tu ya sahani ya chakula. Kwa sababu tu nilikuwa na njaa, akachukua baraka yangu ya kwanza kama mtoto. Sasa hivi amechukua baraka yangu ya pili. Na Esau akasema ya kwamba wacha baba akufe kwa sababu wako karibu kuiaga dunia. Nami nitamuua Yakobo. Rebeka tena akasikia vile Esau amesema. Na akamuita yule mtoto wake Yakobo. Akamwambia nimesikia. Na hawa ndio watu ambao sometimes we don't need them in our lives. Ambao wanasikia mambo yetu wanaenda kuharibu. Wanasikia baraka zako wanaenda kuzifunga. Watu kama Rebeka, sometimes we don't need them in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Akasikia tena vile Esau amesema. Akamwambia Yakobo unajua nini? Ndugu yako nimesikia akisema ya kwamba atakuua. Fanya hivi, ondoka huku, nenda kwa anko yako kule yule ambaye aenda kwa anko yake yule ambaye alikuwa anaitwa Laban. Enda ukakae huko mpaka hasira ya Esau irudi chini. Na hivyo ndivyo Yakobo aliweza kufanya. Wakachukua baraka yake Esau. Naye Isaka akaweza kuiaga dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Watu kama Rebeka waliacha nini kati ya watoto hao? Wanaleta mafarakano, wanaleta vita kati ya watoto ambao wamewazaa, ambao ni wao wa kimwili na damu. Lakini analeta mafarakano. Ile historia tunayoipata kwa Rebeka, tunaona ya kwamba hakuacha historia kwa watoto wake ambayo ilikuwa ni nzuri. Kama wazazi, tuna watoto ni wetu. Awe mkubwa awe mdogo, awe amesoma ama hajasoma, hao watoto ni wako. Wacha kupendelea mmoja na yule mwingine ambaye haupendelei. Wacha kubariki mmoja, gawanisha hizo baraka. Sema mashamba ni yako, magari ni yako, na wewe kile kingine ni chako, because hao ni watoto wako. Ili utakapoiaga hii dunia, utaacha hao watoto wako wakiwa wamepatana, wakiwa wako salama, wakiwa wako pamoja hata katika nyumba ya Bwana. Tuendelee kufanya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusiwe tunaenda tunasikiliza ya kwamba kunaenda namna gani. Tunakuja tunaleta, tunaacha tumeharibu kanisa, tunaacha tumeharibu familia, tunaacha tumeharibu mahali ambapo tunakaa. Wacha tukue ni watu wa kuleta amani katika mahali ambapo tunaishi na katika ulimwengu, ili tukaweze kuacha historia yetu ikiwa ni nzuri na ikiwa inapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mtu wa pili ambaye nataka tumuangalie alikuwa anaitwa Jezebel. Na Jezebel tunapata historia yake katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21. Wafalme wa Kwanza 21, jasoma mstari wake wa 5. Na inasema ya kwamba Yezebeli mkewe akamwendea na kumuuliza, mbona umejaa huzuni moyoni hata kula kuli? Naye akamwambia, kwa sababu nilizungumza na Nabothi mwenyeji wa Yezreeli, nikamtaka aniuzie shamba lake la mizabibu, ama akipenda nimpe shamba lingine badala ya hilo. Lakini yeye akaniambia, sitakupa shamba langu la mizabibu. Hapo Yezebeli mkewe akamwambia, anayetawala Israeli ni nani? Si ni wewe? Amka ule na uchangamke. Mimi binafsi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli.
Huyo tunamuona ni mke wa ni mke ambaye anaitwa Jezebel ambaye alikuwa mke wake Ahab. Na katika maeneo ambao walikuwa wanaishi kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naboth. Na alikuwa karibu na mahali ambapo mfalme alikuwa anaishi. Na Ahab ambaye ni mfalme akatamani lile shamba ambalo lilikuwa ni la Naboth. Na akaenda kwa Naboth akamwambia ya kwamba ampatie hilo shamba lake. Ama akamwambia ya kwamba ninaweza nikakubadilishia nikupatie shamba lingine ambalo ni nzuri kuliko hili ili wewe uweze ukanipatia hili. Nami nikupatie shamba lingine mahali pengine. Naye Naboth akakataa kwa sababu alimwambia ya kwamba siwezi nikabadilisha urithi niliyopatiwa na baba zangu nikaweze kubadilisha na kitu kingine ama nikaweze kuipeana. Na yule mfalme ambaye alikuwa ni Ahabu akahuzunika na akakasirika sana kwa sababu aliona kile ambacho alikuwa anataka hakijaweza kutimia. Na akaenda nyumbani akiwa amehuzunika sana. Na wakati anafika nyumbani anapata mke wake ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Na Jezebel anamuuliza ya kwamba kwa nini mume wangu umehuzunika hivyo? Naye akampatia hadithi vile kulivyoenda. Huyu Jezebel kile alimwambia ni ya kwamba si wewe ni mfalme. Amuka ule na unywe. Hilo shamba ambalo unalolitaka mimi nitakupatia. Na yule Ahabu yeye akaamuka na akafanya kile ambacho alichoambiwa. Naye Jezebel akachukua kalamu akaandika barua. Na ile barua akaweka stamp yake mfalme. Na akasema ya kwamba kutangazwa kutakuwa na maombi ya kufunga. Na wakati huo Naboth ataweza kupandishwa na watembee na wale watu wengine ambao walikuwa ni wabaya zaidi. Na waongee kinyume ama wadanganye ya kwamba Naboth amemfukuru ama ameongea vibaya kuhusu Mungu na hata mfalme. Na wakati huo, wakati ungeongea mabaya kuhusu Mungu ama mfalme, ilikuwa unapigwa na mawe hadi unakufa. Na tunamuona Naboth, Jezebel amepanga akaweze kuuawa. Na ikawa imetolewa huo ujumbe ya kwamba huyo ambaye ni Naboth ameweza kumtusi Mungu na hata mfalme. Akapigwa na mawe mpaka akafa. Na tunaona Jezebel amepanga vibaya. Amepanga kitu ambacho kilikuwa ni kibaya. Amepanga uongo, amedanganya ya kwamba Naboth ameweza kuongea vibaya kuhusu mfalme na kuhusu Mungu. Kwa hivyo watu wakauganika na wakaweza kumpiga Naboth mpaka akaweza kufa. Tunazoziangalia characteristics za Jezebel, tunaona ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa anaomba miungu. Yeye hakuwa anamwamini Mungu. Na aliweza kuingiza watu wengi sana wakaweze kuomba zile miungu. Na kitu ya pili, Jezebel alikuwa ni muuaji. Alipanga vile Naboth ataweza kuuawa. So jambo la kwanza, alikuwa ameua watu wengi. Na in fact akisikia watu ambao walikuwa ni Wakristo, kitu yake, jambo lake na kile alikuwa anapanga ni vile wanaweza wakamalizwa. Wale watu ambao hawaombi zile miungu zake, alikuwa anasema wakaweze kuuawa. Na wakauawa watu wengi. Kupitia mmoja akiwa ni Naboth, watu wengi wakaweza kuangamia, watu wengi wakaweza kuuawa kwa sababu ya uongozi mbaya wa huyu mke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Sijui wewe siku hii ya leo ni mambo gani unayoweza kuyapanga yakaweza kusaidia society, yakaweza kuinua mahali ambapo uko, na ili ile environment ambayo tuko ikaweze kuwa ni mahali ambapo ni pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa mwisho ambaye nataka tumuangalie kwa dakika tu chache zimebaki ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Tabitha. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 36. Utakisoma wewe mwenyewe. Lakini nataka nikaelezee katika mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Joppa. Kulikuwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tabitha. Na Tabitha tumesoma kuhusu habari yake sana. Na tunaelewa na tunamuelewa alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mjane na kazi yake ilikuwa ni kushonea watu manguo, kushonea watu sweta. Na ikawa wakati mmoja
Tabitha akaweza kuiaga dunia. Na watu wakalia sana. Watu wakahuzunika sana. Mahali pale kukajaa maombolezo. Kwa sababu wa mama wale ambao ni wajane, ambao huyu mama amesaidia, na wale watu wengine ambao Tabitha ameweza kusaidia, wote walikuja wamebeba zile manguo na zile vitu ambazo Tabitha ameweza kuwashonea ama ameweza kuwatengenezea, na wakalia kwa sauti na wakaomboleza. Na kitu ya kwanza ninaona walichokifanya, kwa sababu walikuwa wanambenda sana Tabitha, wakati wamegundua ya kwamba amekufa, jambo la kwanza ambalo waliweza kufanya, walimuosha. Wakamuosha na wakamvalisha vizuri. Baadaye wakamtafutia mahali pa juu, nyumba ya juu, wakamweka mahala hapo. Alafu wakasikia ya kwamba Petelo ako mahali fulani, ako katika soko fulani, wakamtumania aje ili akaweze kumuombea huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Tabitha. Na tunamuona wakati Petro anafika, tunaona wote wamekuja na yale mavazi na zile nguo ambazo walikuwa anawashonea, na wanalia, wanamwambia, wanakimuuliza, ni nani atakaye kuwa akitufanyia hii kazi? Sasa Rebeka, Tabitha ameweza kuondoka. Ni nani atakuwa anatushikilia? Nani atakuwa anatushonea? Nani ataona uzuri vile hivi huyu mama amekuwa akitufanyia? Ni nani mwingine atasimama katika lile pengo? Na wakahuzunika. Naye Petero akapanda pale juu, akamuomba, alafu akamuita Tabitha. Naye Tabitha akaamuka, akafufuka. Na wale watu wakafurahia sana. Wakafurahia kuona ya kwamba yule ambaye alikuwa ni msaidizi wao, mahali ambapo walikuwa wanasaidika, bado wataendelea kusaidika, kwa sababu Tabitha ameweza kufufuka. Na lesson ambayo tunajifunza kupitia historia yake Tabitha ni ya kwamba utakumbukwa kwa yale mambo ambayo unayoyatenda. Yale mambo ambayo unayoyatenda ndio utakumbukwa kwayo. Ikiwa wewe unatenda mambo ambayo ni mabaya, utakumbukwa kwa hayo mabaya. Ikiwa wewe unatenda yale mambo ambayo ni mazuri, utakumbukwa kwa hayo mazuri. Tumemzika dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rose. Na Rose historia yake ilikuwa, alikuwa ni mama wa kupeana. Kila mtu na mahali alikuwa anafanya kazi, na hata hapa kanisani watu wanaposhuhudia, wanashuhudia ya kwamba Rose alikuwa ni mama wa kupeana. Sijui siku hii ya leo, wewe watu wanaweza sema wewe ni mama, ama wewe ni baba, ama wewe ni mwanalika wa kufanya nini? Umekuwa ukifanya nini? Ni nini watu wanachoweza kuongea kukuhusu? Sasa tunajenga kanisa. Wakati records inaangaliwa ya wale watu ambao wameweza kusimama na ujenzi wa kanisa, kutoka wakati tulianzia mpaka leo, jina lako linaweza apia katika wale watu ambao wamekuwa mstari wa kwanza kusimama na hii kazi ya Mungu. Jina lako linaweza patikana mahala pale. Huo hautakuwa mwisho tarehe 6 mwezi wa 11. Itakuwa ndio mwanzo sasa wa kusonga na kuendelea kuimalizia hekalu lake Mwenyezi Mungu. Jina lako litakuwa pale, utakuwa pale mstari wa kwanza. Utahudhuria hiyo ibada ambayo ni ya kwanza mahala hapa. Jina lako, ni nini tunazoweza kukisema kukuhusu wewe wakati utakapoondoka? Jambo la pili ni ya kwamba wakati hauwezi kujisaidia, wale watu watakao kusaidia ni wale uliosaidia. Wakati ule ambao wewe hauwezi jisaidia, wakati umelala katika kile kitanda, hauwezi jisaidia chochote, wale watu ambao umesaidia ndio wataweza kukusaidia wakati huo. Huyu Tabitha, wakati ule amekufa, yeye hangeweza kujiongea ya kwamba nataka kufufuka. Lakini wale watu ambao alikuwa anasaidia, ndio wanaongea na wanalia, wakisema I wish anaweza kufufuka. Na wakatumana Petro wakaweze kuitwa, na akakuja. Kwa sababu Tabitha hangeweza yeye kwenda kuita Petro wakati yako katika pale amelala. Wale watu waliosaidia, ndio wanafanya hima wakaweze kumsaidia, na akaweza kusaidika. Wakati wewe hauwezi jisaidia, wale watu ambao umesaidia ndio wataweza kukusaidia. Jiuswali, mimi umesaidia wangapi ambao wanaweza kukusaidia
wakati hauwezi wewe mwenyewe kujisaidia. Jambo la tatu ambalo tunalisoma ni ya kwamba yale mambo ambayo umefanya yataongea kwa niaba yako. Yale mambo ambayo Tabitha alikuwa anayafanya, mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, ndio haya yanaongea wakati huu ambapo hayuko. Kwa sababu alikuwa ni mama wa matendo mazuri, hayo matendo yake ndio yanaongea sasa na akaweza kufufuka. Tunapotamatisha tunaona ya kwamba hata kama historia yake Tabitha ilikuwa dogo sana, aliweza kuacha historia ambayo ilikuwa ya nguvu. Tunasoma habari yake na pia nasi tunapata nguvu. Kwa hivyo yale mambo utakuwa unayoyafanya yatazungumza kwa niaba yako. Wale watu ambao umesaidia wakati ambapo hauwezi jisaidia, wao ndio wataweza kukusaidia. Kwa hivyo yale mambo ambayo unayoyafanya, hakikisha ya kwamba yanaacha kitu katika maisha ya watu. Hakikisha ya kwamba kuna jambo ambalo ni nzuri, ya kwamba umelifanya, ya kwamba umelitenda, ili watu hata wanapokuombea wanakukumbusha Mungu kile kitu kizuri ambacho umeweza kutenda. Kwa hivyo unapoishi katika haya maisha, unapochagua jinsi ya kuishi, chagua vizuri na utapata kuishi vizuri maisha tunayoyaishi hata Kristo atakaporudi mara ya pili. Mungu awabariki sana. Karibu askofu katufungie kwa maombi. Asante sana mchungaji Joyce kwa sababu ya huu ujumbe. Tunashukuru Mungu. Wiki ambazo zimepita kadhaa, maneno ambayo umenena ndio imekuwa katika mazungumzo yetu na mke wangu karibu kila siku. Wakati tumesafiri mazishi hapa na pale na mambo mengi, na haya hayo maneno ndio yamekuwa katika vinywa vyetu. Na itakuwa ni vizuri kama kila mmoja wetu anaweza libeba hilo swali kibinafsi kutoka kwa ibada. Je, utakumbukwa kwa ajili ya nini? Na hilo ni swali kuu. Na hilo swali linaweza badilisha maisha yako. Nashukuru Mungu kwa sababu huo ujumbe umehubiriwa hapa mahali tumetulia. Kwa sababu huo ujumbe ni ujumbe wa mazishi. Mahali ambapo watu wamesimama na wako na haraka na wanalia na wanaomboleza. Hapo ndipo unasikia huo ujumbe sana. Lakini sisi tumeusikia hapa tukiwa tumeketi, tumetulia, hatuna haraka. Kwa hivyo kila neno tumelisikia. Je, utakumbukwa kwa ajili ya nini? Sijui kama ni kwa bahati ama ni kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu kwamba hili neno limezungumzwa na mama, na amezungumzia kuhusu wa mama tu. Rebecca, Jezebel, Tabitha. Sijui kama ni maksudi, lakini nilipokuwa nikisikiliza nimeona kwenda ikawa wa mama wanasikiliza sana na wanaongea sana pia. Nilikuwa nafuatilia sana nikigojea labda kutakuwa na mzee mmoja atatajwa. Lakini ujumbe nikasikia umeisha. Sikusikia mzee.